sawa na mimi. Nikisema nimefiwa, nimefiwa. Kwa sababu ninaelewa kanisa langu kama kugepeanwa kipawa, yeye ni number one ambaye anaitwa Selina, alikuwa tu number one. Okay, haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana inuliwe huko nyuma. Ni wakati mwingine ambao tunamshukuru Mungu. Ni kwa sababu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Madam Selina. Kwa Bwana asifiwe. Amen. Amekuwa mshirika wetu. Mimi nikiwa Chairedi, amekuwa mshirika mwema. Tungekuwa na jambo fahari, alikuwa nyuma yetu. Ni kwa sababu amekuwa mzuri na mwaminifu. Mbarikiwe sana. Oh, thank you so much. Ni vyema na tunashukuru Bwana. Ndugu zetu wale ambao tumewakuta hapa, tuko na muda mfupi. Hii ni ibada na kile kimetuleta ni kuomba pamoja nanyi. Ni kwa sababu hii si safari ambayo tungesema ni rahisi sana. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana inuliwe sana. Na kifo si mwisho. Lakini pia tukikaa hapa ulimwenguni, ni vyema tujue jambo moja. Takia Mungu alipoumba binadamu, ana sijui tungesema namna gani, lakini binadamu ndiye anaacha. Na hiyo ndio ile sauti tumeleta hapa, ya kwamba Mungu agali anaitana. Na Mungu anaitanaga kwa sauti ya upendo. Hii ni neema. Lakini kile ambacho Bwana anafanya, hata kama unapenda mke wako ama unapenda mume wako, kuna kitu Mungu hakuweka na yaweza kuwa hakitakuwa. Bwana asifiwe. Bali hata uniangalie, kila mtu anapatiwa nafasi moja. Nafasi ya kuzaliwa ni moja. Nafasi ya kufa ni moja. Hata wewe rafiki yangu, hata kama unapenda mke wako, mmoja wenu pekee ndiye Mungu ataruhusu ashuhudie kaburi ya mmoja. Hamutashuhudia nyinyi wawili. Lazima mmoja anatangulia. Hata yule unayempenda sana, hata yule unayemchukia sana, anaweza kuwa ndiye atakayeshuhudia kaburi lako, ama wewe ushuhudie lake. Lakini kabla ya hapo, ni vyema kujiuliza, ni kipi hiki Bwana anapenda sana duniani? Our God is not a dictator. Mungu anapeana uweza wa kila mmoja wetu kuchagua yale maisha ambaye anataka kuishi. Nakumbuka wakati dada yetu Selina aliingia kanisani, kuna mzee alinikuta akaniambia wakati wote nilikuwa pasta, fukusa huyu mama. Kamuliza kwa nini? Nikiangalia ni mzee mzuri, na alikuwa amevaa vizuri, alikuwa na tai nzuri. Akaniambia fukusa huyu mama hapa kanisani, atakuja kuchafua kanisa lako. Nikamuliza kwa nini? Kaniambia kwa sababu anatengenezaga pombe. Oh, pombe. Kwa hivyo ni kitu ya kukunywa tu. Nikamwambia ni sawa. Lakini kabla nimfukuze, nataka nikuambia kitu kimoja. Unaona manyumba yote ambaye yamejengwa, nikamwonyesha nyumba moja mahali aliniambia palikuwa na nyumba ya ghorofa. Nikamwambia, unaona hii nyumba imejengwa na nini? Mawe. Nataka uniambie lile jiwe limekaa namna gani. Kaniambia ni jiwe nzuri sana. Nikamwambia mwanzo wa jiwe limetolewa katika kware, na likitolewa huwezi kusema ya kwamba ni la dhamana. Huwezi kusema linaweza fanya na linafanyiwa kazi ili likapate kujenga. Na kwa hivyo linachonga chongwa mpaka mambo yote yanakuwa mazuri. Bwana inuliwe sana. Kwa hivyo nikamwambia
huyu ni kuchomolewa, amechomolewa katika kware. Hebu aendelee tu mwenye kumtoa, ataendelea kumchoka, kumtengeneza mpaka atakuwa wa dhamana. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama kuna mtu amekuwa wa dhamana among all people ambaye nimekuwa nao, kama kuna mtu amefariji moyo wangu, kama kuna mtu ambaye yani ni kama Mungu akianiuliza nani number one kwa kanisa, ningesema Selina. Selina, mke wako hajawahi kuingia kwa kanisa mbele ya Selina, na kutoka kwako kuingia kanisani ni less than hatua 20. Huyu mwanadada anaitwa Selina. Bwana asifiwe. Tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa amekata kauli. Selina ni wengi sana wamemkuta. Siku moja aliniambia ameulizwa, ulienda kufanya nini kwa dini ya Wakikuyu? Akasema hakuna dini ya Wakikuyu, ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Na akasema kwa ujasiri. Uzuri ni kwamba kanisa letu ni cosmopolitan. Ukitaka Wajaruo wako pale, ukitaka Kikuyu wako pale, Wakalenjin wako pale, Waruya kwa sababu wengi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Sikiza. Anayetuhubiria, na hii ndio nitahubiri hata Wednesday, anayetuhubiria ni Selina. Ni kipi unasoma? Wewe ambaye ugali tu unang'ang'ana na dunia, ni kipi unasoma? Kwa kanisa nilikuwa nimetangaza ya kwamba leo ndio tutakuja ibada hapa. Asubuhi ya last Saturday nikacheji mawazo, na nikaambia watu, fujeni mikutano yote, tunaenda kwa dada yetu Selina. Na si ya kwamba Mungu alituambia ya kwamba atamchukua, na tulikuja mahali hapa. Na Selina, si ya kwamba alitutazama, nilimuuliza maswali. Ugali na Mungu, mimi siwezi kuacha Mungu. Na jambo la mwisho akaniambia, na Bishop ujue nimepona. Na nilicheka ndani ya moyo ya kwamba tuko na jemedari wa imani. Nikaita mke wangu nikamuuliza, na huyu unamjua? Akasema, mamu ni shidwa kumjua kwa njia gani. Nikaita msichana wangu nikamuuliza, na huyu? Akamuuliza, na wajukuu wangu wako namna gani? Yani hakupoteza ufahamu wake. Bwana inuliwe sana. Nataka kuongea wakati kama huu, mimi si yani kuhubiri sipendi, kwa sababu hata tuhubiri namna gani, si watu watasema ya kwamba kawaida ya wachungaji ni kuhubiri wakiona watu. But ni vyema nikuambie ukweli. Mungu kabla yani uzaliwe, kabla ya Mungu kuumba binadamu duniani, Mungu hakukuwa lonely, alikuwa naishi. Na baada ya dunia kuisha, Mungu ataendelea kuishi. Mungu anaweza kukaa peke yake, sisi hatuwezi kukaa bila Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka kuongea juu power to choose. Nguvu ya kuchagua. Mimi nimekuwa na nguvu ya kuchagua mke mpaka akatoka kwao, akanifuata. Alibadilisha majina yote. Badala ya kujiitanisha na baba yake, anajiitanisha na mimi. Hata nimwambie ameitwa na mama yake ama baba, na nimwambie huendi, hawezi kukataa, kwa sababu alibadilisha na ni my choice. Bwana inuliwe sana. Wewe sikukuoa kwa sababu yani you are not my choice. Lakini yule ambaye hata awe mzuri awe mbaya, ni mimi nilichagua. Na hivyo ndivyo maisha yalivyo. Nisomee hapo. Na maagizo haya ni kuagizayo leo, kwa maana maagizo yale na kuagiza siku ya leo si mazito mno, si mazito mno kwako, wala si mbali, hayako mbali,
si mbinguni, si mbinguni, hayako mbinguni, hata useme ni nani atakaye kupandia mbinguni ya kuletewa. Hatuna ngazi ya kwenda mbinguni ya tetio sasa tuletewe. Aje atuambie tusikie. Tupate kuyafanya. Wala si ngambo ya pili ya bahari. Hata sio kwenda te uende mpaka Amerika ama kwingineko. Uende ukatafute Bwana nataka nini? Hata useme. Ni nani atakaye tuvukia bahari? Nani huyu atakaye vuka kwenda ngambo atuletee tusikie ili tupate kuamini? Akatulete. Aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana. Abia mwenzako neno ni wewe liko karibu na wewe. Hata ukatae kusema na sema neno li karibu na wewe. Bwana asifiwe. Unadadi tutaishi hapa duniani. You must choose. Bwana inuliwe sana. Lakini neno li karibu nawe sana. Li katika kinywa chako. Li katika kinywa chako na moyo wako. Upate kulifanya. Upate kulifanya mama. Katika Kiingereza inasema liko katika your mouth in your heart. Sasa kutoka kwa hiyo moyo wako na uko hapa. Hata wangu uko hapa. Ukituga hapa unafikia moyo. Kutoka kwa moyo kwenda kwa mdomo ni mailo gapi? Ni futi gapi? Bwana asifiwe. Ili kila mmoja kama huyu angekataa kuwa wangu, singekuwa na namna. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata huyo wako kama angekataa, haungemlazimisha. Na hata Mungu hata kulazimisha ukaa vizuri ama kukaa vibaya. Our God is not a dictator. Bwana asifiwe. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima. Angalia. Angalia, behold. Nimekuwekea mbele yako. Kama ningekuwa na soda. Na kama ningekuwa na maji. Nimwekee hapa. Ni kwa vile sikukuwa nimejiandaa sana kuongea hii yote. Ningekuja na ningekuwekea hapa. Nikuwekee Red Bull. Nikuwekee maji. Na nikuwekee kapope kadogo. Nione ni gani utachagua. Ukichagua kagani. Are you sure? Mimi ndiye shahidi wake. Bwana apewe sifa. Rudia hapo tena. Angalia. Angalia. Nimekuwekea leo mbele yako. Nimekuwekea leo mbele yako. Uzima na mema. Uzima na mema. Na mauti na mabaya. Mauti na mabaya. Imeisha. 16. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana. Hata wacha hiyo. Tufike tu pale. Nimekuwekea nini? Mbele yako. Bwana asifiwe. Do you know, mbinguni ni hapa duniani. Tunaoana, unaoleka na unaoa. Mbinguni hakuna hivyo. Sitaenda kuita mke wangu atakuja uelezee Mungu mambo ilikuwa namna gani wakati tulikuwa duniani. Biblia inasema ya kwamba kila goti si magoti, kila mtu atakiri mbele za Bwana. Lakini chaguo ni lako. Bwana apewe sifa. Baba yetu anaitwa Adam, aliambiwa chague. Alichagua uasi. Mungu wakati aliumba binadamu. Na ningetaka tusikie hii vizuri. He created man to dominate. He created man to rule.
Shida zile tunapitia ni kwa sababu ya uasi. Mungu aliweka wanyama chini yetu. Mungu aliweka kila kitu chini yetu. You are the one to decide. Bwana asifiwe. Lakini hebu niwaulize, unajua yani? Hebu niwaulize kitu kimoja. Na tusikawahi kushidwa na vitu vile ambavyo tunatawala. Nani anataka nimuulize swali? Na ningetaka kwanza wale wako hapa. Wapi yule kijana yako amesema? Wewe wa Holgate, kuja hapa. Ama ni kustaki kwa Alex. Ama unadhani simjui anaitwa Alex Ruaba? Nataka unijibu. Unajua yani haka nilikajua kakiwa kadogo sana isipokuwa siku hizi kama nona nona na kamerefuka. Lakini karafiki kangu sana. Bwana inuliwe sana. Nataka unijibu. Tukiweka bakuli ya maziwa. Na tuweke bakuli ya maji. Na tuweke bakuli ya pobe. Nikwambie nenda fungulia ng'ombe kama yule ambaye nimeona ukipitisha hapa. Umulete atachagua nini? Aa, utasema kwa sauti. You are well protected. Nikiwa hapa kiserikali, you are well protected. Kikanisa, you are well protected. Kwa hivyo sasa usiogope. Na kama hata kama kuna hocha, kama hocha unamuogopa, yani usiogope. You are well protected. Ng'ombe ingechagua nini? Maji. Bwana inuliwe sana. Kama tukeleta pusi, unadhani angechagua nini? Maziwa. Chaguo ni la? Kama tukeleta nani anataka nimtumie? Yeah? Oh, kama tukereta utaga, utaga ni yule. Unadhani angechagua nini? Sio mimi ninasema, ni Biblia. Jana tuliongea na kijana mwingine akaniambia, Bishop, nimekaa zaidi ya almost 20 years. Sijawahi kukanyaga nyumba ya Bwana. Kile kinanilemea ni pobe. Nikamwambia kaa hapa chini. Siwezi kukuchukia kwa sababu ya kunywa pobe. Nachukia pobe ambaye inabadilisha maisha yako kuwa mabaya. Nitakuonyesha jinsi ya kutoka. Nikamwambia faida ya pobe ni nini? Akanyamaza, akainama. Nikamwambia basi niangalie. Pobe iko na mambo mawili. Mahubiri yangu sikukuwa nahubiri mambo ya pobe. Lakini hebu niseme tu. Nikamwambia faida yake ni mambo mawili. Number one, 99% yake ni mkojo. Kwa hivyo kama unatoa pesa yako unanunua pobe, faida yake 99.something ni mkojo. Nikamuuliza hiyo ingine ni nini? Nikamwambia hiyo ingine inakuwa so gradually. Mawazo ya binadamu haikuubwa itawaliwe na vitu. Mawazo ya binadamu imeubwa kutawala. Bwana inuliwe sana. Na Biblia ikaongea vizuri sana ya kwamba anayepotoshwa nayo, nitawaambia Wednesday. Kwa sababu sasa tutakuwa wengi kuliko hapa. Ndio kama kuna mtu atanichapa, nichapwe mbele ya watu wengi. Bwana inuliwe sana. You must make choice. Jina la Bwana litukuzwe. Choice ya kwenda kwa Mungu. Si Mungu akuangalia aseme wewe umenenepa vizuri ama wewe umekonda na kuhurumia. Kwenda mbinguni.